wanadamu. Eli, asante sana. Leo ni leo msemayo kesho. Baba amekuja. Amepanda mlima au hajapanda? Amepanda mlima au hajapanda? Aya, sasa nitaongea machache, tuko wengi leo. Ya kwanza ni waulize, kireteni we moderate. Moro kedera musoke modiga nerio rea toa viko butia karoligi. Nemoko odeki ando ito. Netoko utawera neinywe. Tuena modulio. Demori ya terere. Kebaki ya getongori ya Kenya. Are muana ke kana moduli. Kenya atajo mua getongori ya Kenya. Are muana ke kana moduli. Kwe mabinda tuwa taraga moduli. We kinderete. Mondoro na mbere. Mondote na maroro. Mondorago takutuari biangari ya Kenya. Mondowe na moko mwomereri endowe. Nimesikia wengine wakiwa na vitisho vitisho, wakiwa na hasira hasira. Mswahili anasema hasira ni mondo akorwe na hasira. Tumuwe vida marakara mambe meki atia marikere. Mondowe na marakara unakuranga no warange andu. No atogerenge roni. Kaba mondo eterewe marakara meki atia ambe atuweke modu mweturaneru modu te kutongoria na marakara. Raila Amolo Odinga ni baba amekoma kwa uongozi, ni baba amekoma kwa mipango ya kuendesha Kenya, ni baba wa maendeleo, ni mzalendo. Leo ni tarehe saba mwezi wa saba. Tarehe tunaita saba saba. Tarehe Raila Amolo Odinga Getobu Imanyara ambaye ako hapa na wengine wengi walishikwa kura Nairobi kwa sababu ya kupigania haki za kidemokrasia. Na sisi wale tuliwachwa nje, kasi yetu ilikuwa kukimbia koti area yake. Ukombozi wa pili wa kuleta demokrasia, baba alichangia pakubwa. Na tukawa na wengine kama Getobu vile nimesema, kama akina Matiba, Rubia na wengine wengi. Ukombozi wa pili wa kuleta katiba mpya, pia baba akachangia. Mnajua hiyo au hamjui? Kile motio yetu kimeroera twaleo nake. Sasa anatafuta ukombozi wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Na hiyo ukombozi ni wa kiuchumi, wa kuinua maisha ya Wakenya na kuona nchi yetu imeendelea. Umuthi uyu andu atare mareiambia sito magacio ya njira ya ungumania metage itonga magoka makinyagagia mbese isuguku nawe ugekara utena ndawa thibitari. Andu akumaga kuaga ukiendagia mugunda mwanaka aga kuthoma bururi uka thiuru tore riguo thiete uru si uchumi umezoroteka, si gharama ya maisha imepanda, si gharama ya unga imepanda. Kila mahali tunaenda watu wanaonyesha nini? Tumbo. Tondo kwena ngaraguka na gotenayo. Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wangu ameahidi ya kwamba tukiingia kwa serikali, kazi yake ya kwanza itakuwa ya kuleta gharama ya maisha chini, kuleta unga chini, kuleta mafuta chini, na ile mambo yote inafanya gharama ya maisha kufanya nini? Kupanda. Gori ya terere. Ukiandika mondo wera kide, akorani utere bandu mweraga kuonia license. Ugasokoka mori ya kanari eka aksidenti. Angioka kwere agwethe tiengari meitatano wa mubawera. No wera wa Kenya. Ando ito. Murenda kubando mutachungu sete. Mundo anakoro wa dhirikari ine. Akwere wera ore anarutera mwenge. Neguya bewe wera onge. Kinara wangu alikuwa waziri wa barabara. Wakati barabara zilikuwa zimezoroteka, zinakaa kama nguo imekuliwa na panya. Akafanya ukarabati, akajenga mpya, akachora michoro. Leo hii
Kenya iko na mabarabara ya ngorofa kama nchi zile zingine. Kana mtu yonaga. Hiyo michoro yote ni kazi ya engineer Raila Amolo Odinga. Yeye ni mchapa kazi. Tuseme ukweli. Wa leo yeye ndiye mshauri mkuu wa bara la Afrika kwa mambo ya ujenzi. Huwezi ukapatiwa kazi kama hiyo bila kujua vile unafanya. Wenzetu wamekuwa kwa serikali. Waseme sifa zao hata kwa kijiji moja. Waseme kazi wamefanya. Isipokuwa ni wananchi wakipiga nduru eti mali yao imepotea mahali wamepitia au mashamba yao imefanya nini? No waandike mudu ni ndo ni araganwa ni ndo wako ye ndo siene. Kariani mene mudu ugana kwa gikuyuni. Twendaga mudu erutagira wira na moko make. Ria muthia mutigetikire gucanga. E kana gukoragwa ati mugikenera mudu tondu ena mbeca. Utonga wa mudu tingi gutethia. No agutethia kibeto koguo nywega soda. No miaka 5 urea gathithino ya moko maku na kirathimo kia ngai waku. Besa iria itweganaga twe mwingi wa Kenya. Besa iria itweganaga nigoti uria turutaga. Isu no twegane ile kodi tunalipa inaweza tosha mahitaji yetu ya hospitali, ya elimu, ya ulinzi, ya kila kitu. Lakini utajiri wa mtu binafsi hawezi kutosha hata kijiji ya kwao. Hiyo utajiri ni wake na familia yake. Kweli au si kweli? Kwa hivyo wale viongozi tunatafuta ni wale watachunga mali ya umma. Adwa kurangira indosi yanyu. Itweke siako morutera wera. Tare umbesa nisiokaga. Dibidare sito nejega. Adwa ito dibidare sito nejega. Akorogotendawa. Motige kurerwa mubuko tanje gukaranga. Mundu oke kumwira ri umu muthure na mutwire mutendawa. Rere ne bida ri agweciria no tukuthura ta president, no tukuthura ta governor, no tukuthura ta MCA na no tukuthura ta MP. Ne twarekanira. Tuserie mundu wina qualities sia wevokeku, sia kwenda andu, sia mundu ungibota kwaririria andu. Tondu utongoria ni ubataraga mundu ukubota kwaririria andu kirindi. No ngikorwa wa bibunge ndwaragia no renda promotion na mundu ugaga athurwe akaragie bunge kana mutuga tukarie mathikone kwaria mathikone na kwaria musemanio ni toy mundu datoretie. No nginya ukorwa wa thurwa wa bibunge ni wekaga atia ni waragia ni twanyitanira. Hii ni wakati wa kuchunga tusije tukapotoshe nchi yetu. Ni wakati wa kuchagua wale watasimamisha nchi. Na kwa urais sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Niko na ujumbe kidogo kwa wapinzani wetu. Wapinzani wetu wanatoa vitisho kila mahali wanaenda. Mara ni vitisho kwa rais, mara ni vitisho kwa nani. Mimi nawaambia wakome vitisho na sisi hatutawatolea vitisho. Nawaambia sababu naona Mungu akipanua njia na wananchi wakipenda naona tukiingia. Tukiingia sisi tutawachunga kama Wakenya wengine sababu hata wao ni Wakenya. Chuki hatuna ubaguzi. Sheria za Kenya zitatumika kwa kila mtu, awe ni mtoto wangu, awe ni rafiki, awe ni mpizani, itatumika kwa kila mtu kwa njia ya usawa. Tunaomba utulivu, tunaomba tuheshimiane, na kama wewe huwezi kuheshimu wakubwa wako, basi ustahili kupatiwa ukubwa. Ukiwa deputy usijifanye kama co-president. Ona dhukuru ya nakona na headmaster. Masa akiitwa deputy ataitika. Sababu najua niko na kinara wangu. Hiyo ni kweli. Mtatupatia kura tukiwa na Raila Amolo Odinga. Boteke nyonye. Nyonye, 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 nyonye. Asanteni sana. Leo ni siku ya kinara wangu. Na sasa nitamuita ndivyo awazungumzie. Let us welcome right honorable.